Goma, shirika la NTV, ama Nation, newspapers kwa jumla, watoe kitengo katika gazeti lake la taifa, au gazeti lake la Nation, kuenda kitengo cha kuweza kuelimisha wananchi swala hili na BBI, ili wananchi wakienda kupiga kura wao wanajua wanapigia kura kitu gani. Vile vile pia wapate fursa, kwa sababu tunajua IEBC labda haitakuwa na fedha za kutosha za kuweza kufanya elimu ya umma, yani civic education. Kwa hivyo shirika la Nation nafikiri wachukue fursa hii, watoe sehemu kidogo tu katika gazeti la taifa, wazungumzie vile vipengele tofauti tofauti ambavyo viko katika mtaala BBI, ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafasi ya kusoma na waweze kujua ni kitu gani wanapiga kura itakapofika referendum. Lakini nitazungumza tu kwa ufupi kuhusiana na hafla hii ambayo ni ya kuzindua vitambaa vya pesa vyenye nembo ya taifa leo, ili kuweza kuboresha mazingira ya biashara katika hoteli zetu katika kaunti ya Mombasa na Kenya kwa jumla. Kwanza ningependa kuipongeza shirika la Nation na gazeti la taifa leo na wakurugenzi wake wote kwa nafasi hii ambayo wametupa watu wa Mombasa kuzindua mradi huu katika kaunti ya Mombasa. Mombasa ndio kitovu cha lugha ya Kiswahili na mambo mengi ya Kiswahili yanafanyika hapa. Kwa hivyo tumeona kwamba wametupa fursa adimu sisi kama watu wa Mombasa kuweza kuzindua mradi huu hapa Mombasa, ili kuboresha biashara zetu na vile vile pia kuboresha usomaji wa gazeti la Kiswahili la taifa leo. Hapa katika hii zulia lina QR code ya kuonesha gazeti la taifa. Kwa hivyo ukitumia simu yako ya rununu unaweza kusoma gazeti lako la taifa kupitia kwa QR code hiyo. Vile vile inakupa fursa kama wewe ni mwenyeji hapa kwa Creek VUKF ya kupata namba zao za simu, na mara nyingine unaweza kuoda chakula wakati uko ofisini ukitumia namba hii, na utaletewa chakula aidha ofisini ama utakuja kula hapa kikiwa tayari wakati umepeleka oda yako. Kwa hivyo mradi huu unasaidia mara mbili. Kwanza unakupa fursa ya kusoma gazeti lako la taifa, vile vile inakupa fursa kufanya biashara, kuboresha biashara yako, na sisi wengine pia inatupa fursa kukuza lugha ya Kiswahili katika nchi yetu ya Kenya, ambao kama tunavyojua imekumbwa na giza la ukabila katika kila sehemu. Kila mtu anajaribu kuangalia ni vipi tutaboresha maslahi ya kabila yetu.